Kenyans have called on the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, to prioritize service delivery and alleviate the suffering endured due to a number of things, including the high cost of living. Congratulating Kindiki on his new designation, Kenyans also called on the government to tone down the political rhetoric while advising the Deputy President to adequately assist the President for the good of the majority. Ningekwambia Mheshimiwa Kithure Kindiki sasa chukua usukani ufanye kazi kwa uadilifu. Kitu ya kwanza kwa karibu na rais wetu umshauri. Tunataka tufanyiwe maendeleo. Watoto wetu free primary education, free secondary education, free university education. Mambo ya kutuambia mambo ya Kindiki, mambo ya uchaguzi, miaka nenda miaka rudi tumechoka. Alifanya kazi sana kwa sisi hapa. Alikuwa hatoki Lamu wakati wa matatizo. Wakati wa matatizo salama mara nyingi alikuwa na sisi hapa. Akiwa akitusaidia kutatua matatizo yetu mbali mbali. Kwa hivyo alhamdulillah tushukuru na alifaulu kipakubwa sana. Kwa hivyo sisi pia tunampongeza. Tulikuwa tumekaganywa hapo mbele juu ya mlima. Sisi watu wa mabonde tungekuwa wapi? Sasa yeye akwe watu mtu wa Kenya wote asaidie Kenya. Na natarajia sasa Mr. President umepata mtu mwenye mnaenda kufanya kazi na yeye si kufutana. Ile kitu mimi nataka nimwambie Kithure Kindiki ni kwamba afanyie kazi wa Kenya wote. Asiende zaidi yake peke yake kwa sababu Kenya ni yetu sisi sote. Kuapishwa kwa Professor Kithure Kindiki is a good advice kwa sababu is a good thing to be done in Kenya. Kwa sababu gani? Kindiki yako na humility, yako na unyenyekevu. Sio mtu proud. Yule naibu wa rais mwenye ametolewa alikuwa akitangaza ukabila popote aendapo, anatangaza ukabila. Akienda wapi ukabila, hana hata aibu. Mambo ya ukabila watupe kando kabisa hili, waendeze Kenya iende mbele. Na hivyo ndo tunataka tu kusema, tunakatana nayo kabisa. Hii maneno ya Kindiki kuapishwa sisi hatukubaliani nayo. Na tunataka kusema manzee president, manzee reason tu venye tu penye yako. Kenya natupeleka man. Hata sisi wenyewe tunachanganyikiwa kabisa. Hiyo tunaona ni profesa, na kama ni profesa wa kweli kutakuwa na mabadiliko makubwa. John naibu rais ndio mshauri mkubwa wa rais. Kwa hivyo atashauri rais mzuri na kutakuwa na mabadiliko makubwa. Kama mambo yamesha kuwa magumu na mengine ataangalia. Hii siasa sasa ishe. Na waanze kutufanyia kazi. Mtuzuletee salamu, mtuletee maendeleo. Unajua wabunge wa Bomet wakikuja kila mara, anakuja anatuambia mnasalamiwa na president. Mnasalamiwa na president. Msikuje na salamu, tumesalamika. Mtuletee maendeleo.